Chomeka na moto, chomeka na moto, utamwacha leo. Leo utaenda kuzimu. Piga nduru dada. Piga nduru dada. Piga nduru dada. Au! Aka pale. Au! Kulia mzigo hapo. Hapo. Leo ni rescue. Hapo. Hapo. Enda leo hapo. Enda leo. Enda leo. Acha lale hapo kwanza kidogo wewe. Taongeana. Kila kitu ni shida. Kutoka nyumbani hadi hapa maisha yangu yenyewe ni shida. Hata sijielewi sometimes. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nisaidie. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nisaidie. Nisaidie. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Shetani. Shetani. Ukashindwe. Ukashindwe. Sema Shetani. Shetani. Ushindwe. Ushindwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nitafanikiwa. Nitafanikiwa. Kwa imani. Baba kwa jina la Yesu naweka msichana huyu huru kuanzia sasa in Jesus name. That's why I like rescue.